Halo halo, habari yako na karibu sana katika makala haya ya Biblia wazi wazi. Right? Tunatumia kwamba ni makala yanakupeleka vizuri, yanakuelimisha. Mchungaji yuko hapa. Amen. Boniface Makanda. Amen. Na mimi ni Mama Taifa Eva Mwalili. Naam. All right, vizuri kabisa. Hii topic ya ushujaa na shujaa na kwa wewe Simba inatupeleka vizuri sana. Correct. Kwa kweli ni mafunzo mengi tumejifunza, watu wameendelea kucomment. Na hatuwezi tukamaliza makala haya kabla hatujazungumza jinsi ya kumaliza na kupambana na huyu adui. Kwa maana tumetambua adui. Tumemtambua. Sasa tumemjua mbinu zake. Na tumejua mbinu zake. Tutazimaliza na lazima tukate miguu. Yeah, miguu lazima ikatwe. Asante sana. Sasa unapata ya kwamba siku zote Mungu anapofichua kitu huwa amejiandaa kukitatua. Na kwa kweli vita ambavyo Waswahili wanasema kwamba vita vya sakafuni huishia ukingoni. Vita vya kiroho tunamaliza kiroho. Mm. Na hapa mfano wetu tumesema ni Yesu Kristo. Ndio. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akakutana na adui baada ya kufunga tu, alikuwa anahisi njaa. Mm. Adui akamwambia ageuze mawe iwe mkate. Mm. Mara akamwambia ajirushe kutoka juu kuanguka chini. Mara akamwambia amuinamie atamwabudu. Kwa hiyo shetani na unajua haya mambo yote ambayo shetani alikuwa anasema yako kwa Biblia. Haya mambo yote alikuwa anaambia Yesu yako kwa Biblia. Imeandikwa. Na utaelewa kwa nini mara ya mwisho sasa Yesu hakuanza na imeandikwa. Mara ya mwisho Yesu alisema kwanza ndio akasema sasa imeandikwa. Ndio. Wow. Ni kusema mara ile nyingine adui alikuwa anatamka neno, Yesu alikuwa akiquote anaquote pia, akiquote anaquote pia. Sasa sehemu ya tatu, Yesu hakuquote tu, alipersonalize that message, ikakuwa yake. Sasa ikakuwa kile kinaitwa rema. Sasa akazungumza na authority ni kama ni yake sasa. As long as bado unaendelea kuquote au ya personalize neno la Biblia, they can never offer solution to you. Okay. Yes, lazima uion. Upersonalize kwa sasa ni wewe. Na ndiposa kwa mfano ukitaka kukemea mapepo usianze kuja kusomea shetani maandiko. Wacha nikwambie, kuna watu ambao hii huduma ya kukemea mapepo hawaelewi. Unapata mtu anaanguka mapepo, mapepo anapiga nduru, alafu anafungua bila kusoma Biblia. Ati Biblia inasema imeandikwa kukuzwa. Hapo sasa umekuwa mjinga. Ndio. Lazima hili neno liwe umelipersonalize kwa kwako. Yes. Sasa hapo unamwambia adui hata unaanza kusomea shetani ya Biblia na anajua. Shetani anajua kama ineno unajua kwa kichwa. Ndiyo. Ama kama umeiweka kwa roho. Yeah. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kuweza kumpiga huyu ambaye anaua shujaa. Jambo la kwanza, always be led by the Holy Spirit and not a feeling. Siku zote ongozwa na Roho Mtakatifu na sio kwa kuhisi. Ndiyo. The Bible says Jesus was led by the Holy Spirit into the wilderness. That's why he won. Wacha niseme kitu hapa. Kwa kizungu, niseme kwa kizungu ndio watu waelewa kubadilisha kwa Kiswahili. Yeah. Not every open door is an opportunity. Not every open door is an opportunity. Yes. Not every open door is an entry. Some are exits. Wow. Some open doors are exits. Jambo lingine ambayo yafaa uelewe, not every open door qualifies you, you are qualified to enter. Some of them you are supposed to run away from them. So do not assume an opportunity with God's leading. Kuna nafasi zitatokezea, kuna milango itatokezea, lakini lazima uelewe, je, huu mlango ni mtego ama ni mlango ambao Mungu amefungua? All right. Kuna milango mingine Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hivyo unapoongozwa na Roho Mtakatifu, ndipo utapata kuna vitu vinaonekana kama opportunities. Watu wanakuambia ni opportunity, wewe unakataa, watu wanashangaa huyu naye ni nani? Yaani ako namna gani? Kuna shida gani? Ni kwa sababu wewe you are no longer interested in opportunities. Yeah. You are interested in God's leading. Ndio. Na mwingine anasema unajua hiyo opportunity ukiacha ikikupita utapata nyingine tena. Alai. Hata mwanadamu anakuwa na opportunity moja kwa maisha. Hiyo opportunity ikipita, sikia Biblia inasema kwamba neema ya Mungu ni mpya kila asubuhi. Ndio. Njia zitakuwa mingi, nafasi zitatokezea mingi, lakini yafaa uelewe kila nafasi ambayo inatokezea, jiulize, hii
ni nafasi ambayo Mungu amenipa ama ni mtego ambao shetani amenipa. Ni kama kwa mfano unataka kushika kuku. Unafanya namna gani? Unamtupia mahindi. Unamtupia mahindi, mtama. Hasa kuku na ujinga yake. Leo mami amenipenda. Siende kutafuta chakula na anamtupia. Ndio. Sasa yeye anakula na ujinga yake. Anakula na umetupa mpaka kule wapi? Mpaka kule kwa nyumba. Sasa anakula akitembea akifuata chakula. Kingia kwa nyumba lango linafungwa anabanwa. Kuna watu wengi leo hii wamepigwa kwa sababu waliona kitu kinaonekana kama opportunity, mlango umefunguka. Na kumbe ulikuwa ni mtego wa adui. Epuka na mambo kama hayo na uhepe. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu na ndipo alishinda adui. Jambo la pili. Study the word of God to know your rights whenever the enemy comes in. Na hapo tuko na shida wengi sana. Hapa ndio tuna tatizo sasa. Yeah, tumekubali watungaji na wengine tu kutusomea. Alafu akitusomea wanaitisha. Mwanzo nimesema ya kwamba will ama wasia ikiachwa inakuwa activated na kifo cha aliandika. Tatizo ambalo tuko nalo leo ni kwamba ukipata wakili ambaye atatafsiri vibaya huo wasia, basi utapata watu wanagaula vitu vibaya. Ndio. Kinyume na jinsi ambavyo ilitakiwa iwe. Hivyo basi namaanisha hivi, wakati neno la Mungu tumeachiwa na Yesu Kristo, yule ambaye anatafsiri, ambaye ni mhubiri, inategemea kama atasababisha watu wa Mungu washike ama washike vibaya. Wacha nikwambie leo. Ukiwa introduced kwa Mungu mbaya, utaomba Mungu mbaya, utajua Mungu mbaya, utafuata Mungu mbaya. Lakini ukiwa introduced kwa Mungu mzuri, na ndipo watu wa Mungu. Kwa chochote ambacho kila wakati mtu anakuambia, linganisha na neno la Mungu na ujiulize, je, linafanana na neno la Mungu? Kila unabii lazima upimwe na neno la Mungu. Unabii ambao hakubaliki na neno la Mungu sio unabii tena. Hii ni maneno. Unajua kuna ile tunaita discernment ama word of knowledge, ya kupambanua kujua kitu. Kujua kitu haimaanishi ya kwamba huu ni unabii. Lazima ujue hii neno. Mtu akikwambia kwamba nasikia tumbo inakuuma, naona tumbo imekuwa ikikuuma juzi, hebu jiulize katika Biblia, hii inaingilia wapi tumbo kukuuma juzi na kile unataka Mungu akufanyie? Na ndiposa wengi wanaweza kuona mambo yaliyopita lakini hawezi ona kesho yako. Hawakuambii kesho yako. Kwa hivyo lazima wanasema tu yaliyopita. Wanasema yaliyopita. Kwa sababu hiyo ndio shetani, kwa shetani anaweza kukumbuka hapo na memory. Lakini hana macho ya kuona kesho. Hawezi ona kesho. Sasa wacha nikwambie, Yesu Kristo mwenyewe ni neno la Mungu. Yeye mwenyewe ni neno la Mungu. Yeye mwenyewe ni pumzi ya Mungu. Yeye mwenyewe ndio mwandishi wa hilo neno. Lakini alishika neno ambalo linaongea kumuhusu. Kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Yesu akaingia kaluni. Na akapewa chuo cha nabii Isaya. Akaanza kusoma maneno ambayo inaongea kumuhusu yeye. Baada ya kusoma akaambia watu, leo hii maneno haya yametimia machoni penu. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu, ambaye ni mwandishi, ameshika maandiko ambayo inamuhusu yeye na maisha yake na huduma wake. Wewe nawe hauna andiko hata moja ambalo linakuhusu na linahusu maisha yako ya leo na ya kesho. Wacha nikuambie, utaishiaje kubeba Biblia kuweka chini ya pilo? Hakutazuia mapepo kukuandama usiku kilala. Kuweka Biblia mbele ya dashboard kwa gari hakuzuia ajali. Ni neno ambalo liko ndani yako, limefanyika kuwa uhai katika roho yako. Ninapokaa hapa, hata kama hujatamka kwamba adui out, anajua huyu haongei akiwa nje, ako ndani ya Yesu. Na kila anachoongea ni authority ambayo amepewa kupitia kwa neno la Mungu. Napenda authority ya neno la Mungu. Neno la Mungu katika matendo. Neno la Mungu katika matendo ni utimizaji wa unabii. Unapolipata neno la Mungu na unalitimiza,
wakati naongea ukitimiza, wewe unatimiza unabii. Kwa hivyo basi unahitaji mtu kuja kuzungumzia mambo mengine ambayo ni tofauti. Unapolisikia ile neno, unaanza kulitamka. Wacha nikwambie, unaweza kuwa hulielewi. Wewe litamke. Mpaka hata wakati unapolala, nekrozo antrepa kaba ya. Zile subconscious mind zako zinaendelea kunena the same, zinaongea the same. Unajaribu kunena lakini unasikia tu neno. Mimi ni mpakwa mafuta. Ndiyo. Mimi ni mboni ya jicho la Mungu. Adui atakuja kama garika, lakini Roho wa Mungu atainuka kiwango kinyume nao. Watakuja kwa njia moja, kwa njia saba wataenda. Anayeniguza mimi ni mshindi, aliye ndani mwangu ni mkuu. Mpaka unapolala unasikia ni kama melody inagonga. Yaani naimba tu. Melody inagonga tu. Oh, adui saa hizo amesimama kwa fence. Ni kama ameguza electric fence. Amenyeshewa. Life naked one. Maana mtu ambaye amebeba Mungu, wacha nikwambie kitu moja leo ambacho itakushangaza leo. Yes. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Biblia ikikuwa mbele yako hivi neno la Mungu, inamaanisha Mungu yuko mbele yako. Uwepo wa Mungu uko mbele yako. Ni neno la Mungu. Voice ya Mungu iko pale. Yes. Mungu yuko present. Kabisa. Because in the word of God, behind every word is a spirit. Yes. Na nyuma ya kila roho, it will make you. So you are a product of the voice that has made you. The voice of God is the maker of men. The voice of God from the word of God is the maker of men. Sikia sasa, sikia hii point ya TV. Mwanadamu, kinywa cha mwanadamu kinapotamka neno la Mungu, ni sauti ya Mungu inanena na huyo mwanadamu. Wakati neno la Mungu linatamkwa na kinywa cha mwana wa Mungu, ni sauti ya Mungu inanena na moyo wa mwana wa Mungu. Kwa hivyo siku zote wakati sauti ya Mungu ambayo iko katika neno la Mungu unapoitamka, wacha nikwambie, masikio inasikia, akili inaelewa, moyo unaisikia. Kesho yake utakapoanza kurudia na kutapika yale maneno kinywa chako kilinena yatokanayo na neno la Mungu, miujiza itakuwa inafanyika pasipo wewe kucontrol automatically. Na adui atati, he doesn't have otherwise. Lazima ati. Na sio tu kutii, ana restore kwanza, anasema kama hii ni because akijaribu kwenda nazo neno la Mungu linamfuata. Rejesha. Lazima restore. Sasa atafanya baada tu ya kutoroka, anakusanya zote, anajifanya kama Sakayo, anasema kama nimenyang'anya mtu, nimerudisha leo. Mara nne kwa siku. Na sasa hivyo ndio Mungu sasa hizo unajua Sakayo alikuwa amefika level gani? Mungu aliingia kwa nyumba ya Sakayo. Ndio. Na Yesu akafika pale na upendo wake na nguvu zake zikafika. Sakayo akashikwa masikio. Akasema sikia Yesu, kama kuna kitu nimebeba cha mtu, I surrender. Nitalipa. Na nitalipa mara nne. Ndio. What does that mean? Jesus was only speaking the word. Yeah. Adui kakarejesha kila kitu. Wakati unapoendelea kuzungumza neno la Mungu, yule ambaye alikuwa anataka kukuua, kidhania anakuua. Ndio. You be prophesying. Yaani tables zinaovatana. Hamani anaingia ndani akidhania Mordekai ndiye ataingia. Kuna mtu mmoja kwa jina lake Saulo alikuwa anatafuta kuua Daudi. Ndio. Daudi naye akakimbia kwa baba wake akiwa anaitwa nani? Samueli. Yes. Walipofika kwa mlima Nayoth, wakaanza kutabiri. Kutabiri inamaanisha nini? Walianza kuzungumza neno la Mungu na kinywa chao. As they were speaking. Raba ya kadala. Things were happening and they were prophesying. We come back to next time tunapomaliza. Wacha tumalize next time. Hallelujah. Amen.